What's up my people, it's another day, another time kwenye show kubwa unaitazama wewe mashariki. Mbona tunakujia kila Jumatatu 1:30 mpaka 3:30. Kabla tupate pumziko fupi, tulikuwa na the baddest Lionel Messi wa Bongo, namzungumzia Rich Mavoko. Ametisha sana, sasa tutataka tuzungumze mengi zaidi kwenye kali za wana au vipi. So right now Rich Mavoko inakuwaje mzee? Kama kawa. Lionel Messi wa Bongo inakuwaje? Kama kawa. Shwari. Ile ile. Nimefurahi sana, isee kuna ngoma ambazo umezicheza hapo na zinakuanga favorite yangu muda wote. Asante sana brother. Yeah. Sante so unajisi vipi mwanzo Kenya, mapokezi yamekuaje? Always Kenya ni nyumbani. Yeah. So nikiwa hapa najifeel tu niko home. Yeah. Kabisa. So right now kwenye daftari langu ile ambayo naliona hapa, daftari lekundu, na maswali yangu yote ya kali za wana. So kwenye daftari langu lina maswali 20. Kwenye maswali 20 nataka ujibu tu 13. Mengine 7 tutayaacha. Sasa wewe nitakuwa nakupa nafasi kwa hizo maswali 20. Utakuwa unachagua namba tu, unataja namba alafu mimi nauliza swali. Lakini siku nje 20. Okay. Tayari? Hamna shida. Safi, tuanze na namba gani? Yoyote. Chagua namba, tutakuwa unachagua namba. Moja. Namba moja. Sawa, namba moja hapa tunauliza ukikaa kwenye company ya watu aina gani unakereka sana? Okay. Company ya watu ambao wanaweza kuongelea tu vitu vya watu. Naam. Yeah. Watu ambao wanaweza kuongelea tu vitu vya watu yani. Hawana business nyingine zaidi ya kuongelea vitu vya watu. Yeah. Yaani watu ambao wanasengenya kifupi. Yeah, yeah. Aha, nice. Tuingie namba gani? Namba 2. Namba 2. Umesema tufuate tu. Ukikutana na CEO wa Instagram, unaweza kumwambia aongeze nini ama atoe nini kwenye mtandao wa Instagram? Mimi ni ngumu kwa mtu wa mitandao sana. Yeah. So vitu ambavyo napenda. Naam. Siwezi mwadvise chochote kwa mimi si mtu wa mitandao sana. Inakuwa ni ajabu sana ukisema kwamba wewe si mtu wa mitandao sana sababu tunafahamu kwamba wasanii wengi ama watu wengi ambao ni ma celebrities, ni ma superstars wanapenda sana mitandao ya kijamii. Ni situation gani ama ni kitu kipi kilitokea mpaka ukahisi kwamba mimi na mitandao kidogo tutakuwa mbali kwa mbali? Hamna, tu ni maamuzi. Kila mtu anakuwa na lifestyle yake. Yeah. Mimi lifestyle yangu I think naifikiria mtandao ni sehemu ya kupromote biashara yangu, sio kupeleka ile private life. Yeah. Yeah, kupata. So tuingie nambari ngapi? Tunafuata tu. Sina sioni kitu naofia. Naofia. Sawa sawa. Nambari 3, swali nambari 3 ningekuja hivi. I can buy you Hyundai haifiki mwakani. Mstari unaukumbukia kwenye nyimbo gani na ndio uandike mstari? Ulikuwa una uko kwenye moment gani? Ni mziki tu, ni creativity. Hiyo nyimbo tulikuwa tunafanya ilikuwa inahitaji uongo kidogo. Unajua mpenzi fani ya uongo. Hyundai ifiki mwakani na mwakani inafika na Hyundai watu wajabai na maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni mziki tu kwenye kufanya creativity. Na wimbo unaitwa Kokoro. Naam. Kokoro. Yeah. Kabisa. Tukitoka hapo tuingia kwenye swali lingine, so acha tugusie album sababu nyimbo ambayo uliperform ilikuwa track number 10 ile umfanya na FQ. Yeah. Na mimi ni nyimbo ambayo naikubali sana. Na kwenye hiyo nyimbo pia tutakuja na swali lingine. Ningependa kufahamu tu album ya Fundi ndo album yako ya kwanza sana kuifanya kwenye maisha yako ya muziki. Mbona ukaamua kuchukua muda wote mpaka kuachia album time kama hii? Album ni kitu kikubwa kwa artist. Na sidhani kama ni kitu cha mchezo cha kukifanya kwa haraka tu na kutoa. Album inabeba maana halisi ya msanii, hauwe mkali au sio mkali. So tukisikiza album yako tutajua hau unatuboa, cause tunasikiza nyimbo zako tu. So nafikiri ina take time sana kwa mtu kama mimi kufanya ubunifu, kuleta sound mpya, material mapya. So mziki ulipofikia situ kufikiria kwenye box la East Africa tu. Tunafikiria na global pia. So lazima take time kitu kama album. Yeah. Kabisa umesema kwamba afikiri tu East Africa, unafikiria na global pia. Na nikiangalia album yako ina track 16 lakini 15 lakini collab zipo kama 7. Mbona ukamwona afu collab ambazo zipo kama 7 ni wasanii tu ambao umehusisha ni wa East Africa. Ile umezungumzia kwamba kitu kinafaa kwenda global. Mbona ukoamua kuhusisha labda wasanii wa Nigeria, rest of the Africa ama labda Uingereza pia? Kuna USA. Naam. Kuna USA mule. Kuna wa South Africa mule. Naam. Kuna hiyo album. Nakupata. Kuna Big Zulu. Yeah, kweli kweli. Kuna Jamina Major. Yeah. Wote ni wa South Africa. Naam. Haimaanishi ukifanya msanii wa nje ndio unaenda global. Naam.
global ni sound tu, wewe how ume create kitu kipya wala hajaisikia na iko kwenye quality. Yeah. Sio umeelewa. Na unachokiimba. Unaweza ukaimba hata na mtu wa Ocha kijijini eh. Yeah, yeah. Lakini sound iko global. Iko global kwa ikafika huko. Yeah. So kufanya na Wakenya pia. Wakenya pia hata kuna wasanii wengi pia wanajaribu kutoka kwa nje ya box. Yeah. So hata nilofanya nao mimi watu wana talent wa kina Saru at the band, Masauti, yeah. Nivil, yeah. Unaona? Yeah. Na speaking of the band, inaonekana kama una ushikaji sana na at the band sababu hata nikiangalia kwenye post yako kwa Instagram kama jana usiku ni kama ulikuwa nao na hangout nao. Ni mm-hmm. wanako kiuja Kenya una spend now time sana ama ikoje? Ni brothers tu. Unajua eh? Tumekuwa karibu kwa sababu ya muziki lakini tumekuwa kama ndugu kwa sababu tuna click. Nikija hapa pia wao wananifuata tuna na watafuta na nitafuta tumekuwa kama ndugu so tunaonana yeah. Yeah kabisa so umesema kwa tumeona kwamba album ina track 15 ulikuwa unazingatia nini kwamba kuamini kwamba nyimbo fulani inabidi ingie kwenye album lakini fulani inabidi tulie mwanzo album inaitwa Fundi naam kwa hiyo dhana ya album ni ufundi naam. Tulichokiangalia kikubwa ni wimbo yenye ubunifu inaendana maana halisi na jina la album ndio itaweza kuwa kwenye album. Na ukisikiliza kwenye sound ambazo ziko kwenye album kila sound iko tofauti haifanani na sound ya nyimbo ambayo utaisikia. Yeah. Yeah. Tukiangalia pia kwenye album nimeona umemshirikisha tena Fid Q. Na before album kuna wa nyimbo ushaifanya way back Shirini na Fid Q. Mbona una ukaribu gani na Fid Q ama unamkubali kwenye kiasi gani mpaka unahisi kwamba inabidi mwana kae humo ndani tena kwenye album wakati ushaifanya kazi na yeye before? Mimi na mtindo nafanya nyimbo na weka hapo demo unajua hizo. Naam. Kisanii. Naam. Fanya wimbo kwa sababu na studio home so unafanyaga na weka ndani, nafanya na weka ndani. So nikisikiliza wimbo naweza imagine msanii gani anaweza akafit. Sio menelewa. Nakupata. So bro hapo imetokea, nimesikiliza nimeona ana fit Q. That's why umemwona ipo kwenye wimbo. Ah. Yeah. Nice. Kabisa. Haitokei kwa sababu tuna ukaribu ya. Nakupata. Turudi tena kwa daftari letu. Tukitoka hapo bado tutakuwa tunarudi kwenye album. Ukipewa nini ama ukipewa ahadi gani utafichua siri za mpenzi wako? Nikipewa ahadi gani ama ukipewa hela kiasi gani? Utafichua hii siri za mpenzi wako. Huyo mtu ambaye anatakiwa anipe ahadi pia aniahidi kwamba atanipa siri za mpenzi wangu ili nifichue siri za mpenzi wangu. Kali sana umekaa nayo vizuri hiyo sana. Picha gani uweze ku like Instagram? Sio tu na maadili yani. Kitu ambacho hakina maadili tu unaika mbali na mimi. Naam. Unajua mimi ni mtu ambaye mzee fulani uko chini ya maji. Yeah. So vitu ambavyo havina maadili siwezi. Yeah. Yeah, so kabisa. Yeah. Rich Mavoko ushajipata umelala polisi? Eh, hey, zinatokea of course. Naam. Ni vitu vya nyuma huko. Kama tuseme kipindi niko shule. Mhm. Yeah. Ilikuwa issue gani hiyo kasababisha mpaka alicho kingine? Hizi tu ni utoto tu shule. Mambo ya shule. Yeah. Naam. Watu wakakamata wakawekwa ndani. Naam. Mambo ya shule tu ya utoto ya. Yeah. Rich Mavoko naamini kwamba umepitia lebo mbili tatu na umefanya kazi nao. Kwenye lebo ambazo umepita ndani ni kitu kipi unaweza nitajia maybe kwenye lebo hiyo ulijifunza kwenye lebo hiyo ulijifunza na kwenye lebo hiyo ambayo umekupa umejifunza? Kila siku tunajifunza tu. Sio tu kwa lebo. Kile kitu ambacho unaweza kusema lebo hii nilipokuwa. I think nafikiri lebo inakupa kwenye yani ukae uwe tu sharp kwenye vitu vyako. So ukiweza kufanya kazi na label mbili tatu na hata kama umeshindana nazo umeendelea ukifanya kazi kwenye label kuna userious unakuwa nao tu in automatically wewe mwenyewe tu unaona mimi ndio msanii mimi ndio manager before ya manager yani mimi ndio mwenye mzigo huu so ni ikifa brandi hata manager pia hawezi kuwa nyuma yako hata kampuni ya watu wako hawezi kuwa nyuma yako so label inakupa hiyo spirit wewe ndio wa kwanza before ya sisi ambao tuko nyuma. Yeah. Yaani wewe ndio unafanya sisi tujisikie tuna feel proud. Sio sisi ndio tunaweza tukakufanya wewe tuji feel proud ni wewe. So label inaweza ikakupa hiyo spirit. Yeah. Nafikiri ni kitu nzuri ya. Yeah, kabisa. Rich Mavoko ni jina ambalo lina herufi ngapi?
Nashindwa. Kumi. Watazamaji ndio mnachia comment. Unasema kwamba amepata amenoa. Rich Mavoko na jina 10,000. Bwana chia comment hapo tutakao tunaisoma baadaye, sio? Kwa gari yako Rich Mavoko, ni ngoma gani tano za wasanii gani ambazo unazipiga sana? Ah, sisi kumbuka. Ni sasa Dillion. Ni kitu ngumu. Ni kitu ngumu kwa sababu mimi ni mtu ambaye nasikiliza sana music latest. Naam. Yaani muziki wote utakuwa mpya tu kwa naweza sikiliza. Na download napenda tu vitu vipi. Naam. Siwezi hadi nikasikiza nyimbo wiki nzima na nyimbo ya msanii mmoja. Otherwise kuna kitu humo kiko special. Naam. Lakini sasa nikisema ni nyimbo fulani nazipiga sana uongo. Uongo. Ni nyingi sana. Napenda sana kusikiliza muziki mipya. Yeah. Naamini kwamba msanii ndio CEO wa brand yake vile vile ulivyosema. Ndio manager. Ndio manager pia. Sasa kirefu cha CEO wa nini? Wanasema CEO anasema. Na mimi ni CEO hivyo. Nimesahau. La mimi managing na. Kuna something hapo. Naweza nikakuanzishia 10,000 sio? Chief executive malizia ya mwisho. Subiri. Si chief. Executive. Executive ya mwisho inasimamia nini? Oh. Nimeshinda. Safi mtazamaji, hebu malizia hiyo kama shabiki sugu wa Rich. Wananisaidia. Yeah, wanakusaidia kabisa. Kwa katika historia yako ya mziki, katika maisha yako ya mziki, ni ngoma gani ambayo maisha ni mwako utazidi kuiheshimu sababu ilikupa show nyingi sana? Niko na hit nyingi. Niko na hit nyingi zimenipa. Ile ambayo unahisi kwamba zote zimenipa. Hii ikafungua mlango kabisa. Show zikawa nyingi. I think maybe nimesema ile ambayo ime start ku hit. Naam. Si ndio? Yeah. Ilikuwa Silali. Silali. Yeah. Hiyo ndio nimeanza kufanya show. Naam. Nimeanza kuingiza door, nimeanza kuona yes, naweza hata nikaa. Nikaanza kupanga nyumba. Yeah. Yeah. Na kwenye tukizungumzia tu kwenye ngoma ambayo ilikupa show nyingi. Kwenye show ambazo umezipiga kwenye maisha yako kama msanii. Ipi imeikuletea kisanga cha mwanamke ambacho? Kilikuwa cha ajabu ajabu yani. Hapa mimi sijai. Yeye tokea hiyo. Je, tuna naishi kabisa za wanawake labda umekuwa kwa show labda binti anakuja na kulilia kwenye stage yani anagoma kutoka. Hizo sasa ni kawaida. Hizo ni kawaida actually. Hizo ni kawaida, ni nyingi. Yeah. Nadhani kisanga maybe umeleta matatizo hapo kwa show, hapana. Na kupata. Lakini hizo sijuza watu kufanya hivi na hivi, hizo ni kawaida unajua. Naam. Na sisi tuko muda mrefu sana kwenye hii industry. Yeah. So hizo ni vitu vya kawaida tukoona. Shabiki analia anafanya nini? Vitu za kawaida. Yeah. So sisi tunakuwa pia tunafurahi. Na kupata. Yeah. Tukiangalia kuna mtu hapa anaambiwa kwamba ametuma ujumbe, anasema kwamba Rich Mavoko vipi akifanya collab na Otile Brown? Itakuwa nzuri. Sawa. Tutarajie kuna kitu kinapikika. Ya tunaweza tukafanya kitu. Why not? Naam. Sababu na nafikiri kwa Otile anafanya vizuri hapa. Yeah. Naona na alikuwepo Tanzania. Naam. Kama mliona. Yeah. Na sisi tuna support muziki wake kule. Yeah. So that's kwa nini tusiweze kufanya kitu na sisi ni watu wa East Africa. Yeah. So shabiki anapenda na sisi pia tutasababisha. Tutasababisha inshallah. Yeah. Umesikia kabisa Rich Mavoko amesema chochote kinawezekana. Sio? Yeah. So right now Rich Mavoko ukiangalia nilikuwa naangalia trend za wasanii wanaachia labda EP ama album alafu baadaye wanakuja kufuatanisha video zinakuja moja baada ya nyingine. Tarajia kwa pia kwa Rich Mavoko itakuwa hivyo na video zipo tayari za video ambazo ziko kwenye album ama kwako itakuwa tofauti kidogo. I think leo itakuwa achiwe video ya blow up. Imechelewa kidogo. Naam. Fikiri ndo season ya kuachia video imefika. Naam. Back to back itakuwa. Kwa sababu tumeacha kama mwezi mmoja album, then tutaachia video. Naam. Tuko na video mkononi. Tunashukuru Mungu. Mungu ametujalia. Kwa kidogo chetu tumeweza kukusanya. Yeah. Tuko na video mkononi, sio moja. So Rich Mavoko anazingatia nini kabla afanye kazi na director? Yaani useme kwamba huyu ndo unafanya naye kazi, unazingatia nini? Na vitu vingi. Sijui nikutaje tu haraka. Naam.
Cha kwanza quality. Mhm. Bunifu serious work. Yeah. Na kupata. Umesikia quality, ubunifu na serious work. Haijalishi kama director ameiti hajaiti bora kitu kikali. Mtu tu anaweza hata umjui yani ila ni mkali. Sio mtu mkali si lazima awe ameshajulikana. Mkali tu ni mkali. Yeah. So as long as you're serious and quality na anaweza kukupa kitu tofauti. So unajua tunafika kwenye dunia ya creativity. Naam. So huyo anaweza kufanya naye kazi. Yeah. Yeah. Kabisa. Na tukirudi pia kwenye audio to production. Ulikuwa unazingatia nini pia kwenye audio producer? Ni the same thing ama inakuwa tofauti? Kabisa yani. Lazima yeah. Tupate quality nzuri. Lazima uwe mbunifu. Sound imeshakimbia kidogo tofauti yeah. Na zamani. Yeah. So lazima uwe mbunifu, lazima usikilize pia na muziki ya watu wengine. Urudi kidogo nyuma. Sijui umeelewa. Yeah. Yeah. Kabisa na kwenye albamu yako kwenye ngoma zote 15 kwenye albamu ya Fundi. Ni nyimbo gani ambayo unasema ilikusumbua sana? Yaani labda uliandika nusu afu yeye inakusumbua kuijazia ama labda ilikuwa msanii labda anasumbua kutuma vasi? Yeah. Kuna lipo zimesumbua no. Lakini kuna wimbo umesumbua sana. Yaani yeah. Umesumbua inaitwa Sio Leo featuring Big Zoo. Yeah. Essay. Yeah. Ya nyimbo imesumbua sana sana sana. Imesumbua mm-hmm. Kuanzia audio, imesumbua yeah. Kuanzia video. Of course file ilipotea na nilirekodia essay. Naam. Mimi niko nsharudi da. Yeah. Hatuwezi rudia. Yeah. So inabidi ni mimi mwenyewe ndo ni fix kama msanii. Sema hapo soma swala tena management. Yeah. Ikaja tena video tulishoot nafikiri tulikawia kidogo. Naam. So mtu ambaye alikuwa ana edit. Naam. Na director muda wao uliisha wa kufanya kazi. Naam. So ile video ikawa editing yake ikawa haikuisha pia. Da. Na muda uli sisi tulipitisha nafikiri video ilikaa muda sana ndani kama miezi 4 mitano. Naam. So hiyo pia ikawa imerudi tena kwangu. Naam. Mimi nijue how unaweza nika fix hiyo kitu. So unaona jinsi ambavyo hili ni tesa. Kwa kipindi unarudi nyumbani saa 12 asubuhi. Naam. Sio maana unarudi 6 ile. Alfajiri. Unaamka mimi ndo narudi kulala. So kila muda unakuwa unaenda unafuatilia kazi na hii kitu ilikuwa mbaya. Naam. Editing sio nzuri. Audio imeshapotea. So una fix vipi kama msanii? Yeah. So ni hapo yani kuna vitu fulani vinatokea unaona hii ni hard lakini ndo challenge ndo unaweza kutoka kwenye hilo box lako naam. Kupitia challenge. So. Yeah. Ifanyikisha. Naam. Kwa mashabiki wako ambao wanakucheki sasa hivi right now. Kando na wewe tukuwa Kenya kwa ajili ya kupush album Fundi. Yeah. Na kitu ziara gani nyingine ambayo imekuleta Kenya pia? Media tour kwa sababu ya Fundi. Naam. Kingine ni kwa sababu ya kushoot pia. Naam. So je tumeshafanya audio sasa. Yeah. Watu wanataka kuona picha. Naam kweli. So ni time yao ya kuona picha. Yeah. Na ndio maana nipo hapa. Yeah. Mm. Kwa maneno yako tu ya mshomsho kwa mashabiki wako pia na ushauri tu kwa vijana ambao wanatazama kipindi right now. Mwisho. Yeah, na ushauri pia kwa vijana ambao wanatazama kipindi. Kikubwa cha kwanza ni kwa sababu ya Fundi. So Fundi ipo kwenye digital platform zote. Spotify, iTunes, uko kote inapatikana. Yeah. Unaweza kwenda kuenjoy hapo kama ni kijana ni msanii upcoming. Yeah. Unataka kujifunza creativity ya music na how dunia imeendelea unaweza kusikiliza Fundi. Yeah. So unaweza kujifunza vitu vingi sana. Yeah. Kabisa ni Rich Mavoko tumekuwa nayo unaweza kumcheki kwenye mitandao yetu ya kijamii Rich Mavoko. YouTube ni Billionaire Kid unaitumia sio? YouTube natumia Billionaire Kid B I L L E O N A A K I D. Yeah kabisa na nafahamishwa na mwelekezo wa kipindi watu wengi sana wamekusalimia. Ndiyo. Mashabiki na tutakuwa tunazisoma comments pale na wanapenda sana. Nawasalimia pia. Hi. Yeah, kabisa uvipi. So ni White Mashariki unaitazama na kuambia kwenye kali za wana leo tumekuwa na Rich Mavoko, Lionel Messi wa Bongo. Yaani jamaa ana style zake hatari, anatisha, anajua kukaa kwenye beat, anajua kukaa kwenye video, anajua kutisha kwenye album. Sio ni Rich Mavoko right now. DJ TSK ready. Una ngoma ya kikali hapo tuingie nalo. Take it over, do our radio best.